Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma Zanzibar. Leo nawaletea huu mkate ulioingia mjini, yani trending. Na mimi niwaletee, na nimeanza hapo kwa kutengeneza unga wangu. Nimetumia maziwa kikombe kimoja ya umoto vugu na hamira vijiko viwili vya chai na robo vijiko viwili vikubwa vya sukari ya kawaida, yani sio ya unga, na taeka robo kikombe, yani kiasi vijiko 4 vya kulia vya sweetened condensed milk, yani maziwa mazito yale ya mgando. Taeka na yai moja ambalo sio libaridi. Nimetaka kufanya mkate uwe mtamu, kwa hivyo uko very rich yani. Tachanganya vizuri. Alafu taeka chumvi ambayo nimetumia chumvi ya mawe, sea salt, ambayo imesagwa kidogo, kiasi nusu kijiko. Tachanganya alafu tafunika. Taeka pembeni kiasi dakika 5 mpaka 10 hivi. Baada hapo tuko tayari kuweka unga. Nimetumia unga wa ngano vikombe 3.5 ambavyo kiasi ni grams 380 hivi. Nimeanza kuweka unga nusu, lakini unaweza kuweka unga wote kwa pamoja, lakini mimi napenda kuweka nusu na hisi ni rahisi na hauchukui muda kuchanganyika, lakini unaweza kuweka wote kwa pamoja. Alafu changanya unga wangu uliobakia hapo, changanya vizuri. Na kwa wakati huu unaweza, kama unayo mixer, unaweza kuanzia kuchanganya unga wako kwenye mixer tangu mwanzo, na pia kama utataka kuendelea kukanda kwenye bakuli unaweza kuendelea. Mimi napenda kuondoa kwenye bakuli ili nipate kuweka kwenye sinia au kwenye meza. Na nimetumia siagi kiasi vijiko 4 vikubwa, margarine yani, nimetumia margarine sio siagi, lakini unaweza kutumia siagi au margarine iliyokuwa laini, yani sio baridi, ipate kuchanganyika vizuri kwenye unga wako. Kwa hivyo nimeweka hapo kati, alafu nitaanza kutoa pembeni ili nianze kufunika kwa katikati ili ipate kuchanganyika vizuri. Na kabla sijaendelea, nataka kuwafahamisha kama huu mtindo wa mkate sijauanzisha mimi, kwa hivyo siwezi kuchukua hii credit. Credit inakwenda kwa mwenyewe, anaitwa Apron, msichana wa Ki-Asia ambaye ameanzisha hili pishi na ametutia sote wazimu. Mimi ni mara yangu ya kwanza hii kufanya kitu kino trend, kwa sababu mkate ulikuwa umependeza sana mzuri, lakini sikutumia recipe yake. Nimetumia recipe yangu kwa sababu nimejaribu yake, lakini mkate ulikuwa mdogo kwa bati nilokuwa nalo mimi, kwa hivyo nimefanya recipe yangu mwenyewe. Kwa hivyo nitakanda unga kiasi dakika 5 mpaka 7 uwe mlaini kama hivi, lakini umeshikana. Usiukande sana kwa sababu hatutaki uwe wa kuvutika. Na hapo kwenye bakuli utaweka mafuta au siagi ili unga upate kuumuka vizuri bila kuganda pembeni. Utafunika, utaacha umuke kiasi nusu saa mpaka saa 1.5 kutokana na umoto wa jiko lako, au mpaka unga wako utakavyopanda mara 2. Sasa hivi niko tayari kutengeneza bati langu. Hili ni 9 inch, yani inchi 9. Na nimeweka karatasi hapo, sio lazima. Tutaweka na mafuta pembeni. Sasa hivi unga wetu uko tayari na tuko tayari kufanya kazi. Na nimeweka unga hapo kidogo, lakini sio lazima, kwa sababu huu unga uko rich sana, haugandi sana kwenye sehemu ya kusukumia. Utabonyeza kidogo chini, alafu utakata mapande 5 sawa sawa. Kama hivyo. Alafu utafanya kama mpira hivi, duara. Utavuta huku pembeni, huku ukifinya mpaka upate
umbo la duara kama hivyo. Tatengeneza na la pili, alafu taendelea kumaliza yote. Naeka hapo kwenye bakuli kuondosha ili nipate nafasi ya kusukuma. Hakikisha utafunika ili unga usikauke. Okay, hapo wakati wa kusukuma nimeona kitu kimoja ni muhimu sana, ni kwamba usiufanye mkate wako ukawa mpana sana. Urefu hauna tabu, lakini upana ni muhimu sana, kwa sababu ukiwa mpana sana utakuwa huna nafasi ya kuweka mikate yote mitano kwenye chombo chako cha kuchomea. Kwa hivyo mimi nimefanya kiasi inchi 3.5 kwa mapana na kwa urefu kiasi 7. Sikupima, lakini kwa kuangalia tu unaona ni sawa, yani kama hivyo. Na mimi ndani nimeweka cream cheese kama ile unaweka kwenye Danish pastry na jam, lakini unaweza kuweka chochote. Mkate wangu wa mwanzo niliofanya niliweka zabibu na mdalasini, lakini nimeona nimetaka uwe mtamu zaidi, kwa hivyo nimefanya hivi. Na kwa kukata, unaweza kuanza kukata mwanzo alafu ukaweka mjazo wako, lakini mimi nimeona nianze hivi. Utakata vipande vidogo vidogo, unaweza kutumia kisu au kama unayo ile kukatia pizza pia inafaa. Kama hivyo, mistari membamba. Alafu utaanza kufunga kwa pembeni, ili kama umeweka mjazo wa namna hii usichirizike wakati wa kuoka. Sokota kama hivi, upate hiyo mistari juu kama hivyo. Alafu utaweka kwenye chombo chetu cha kuokea. Na wakati unaweka ndani pia ni vizuri huku pembeni utaweka kama hivyo, kama sijui naita nini Kiswahili. Sasa hivi ni kwa mwisho, unaona nafasi kidogo ilikuwa kidogo, kwa hivyo uhakikishe ukifanya isiwe mipana sana, ili ipate kukaa sawa sawa kwenye chombo chako. Sasa hivi kumaliza, utafunika, utaacha yumuke. Wangu umechukua kiasi dakika 45 kuumuka. Sasa hivi niko tayari kupaka yai. Unaweza kutumia yai zima au kiini cha yai. Mimi nimetumia ute tu, kwa sababu nilitumia kiini kutengeneza ile cream cheese ya kutia ndani, ambayo nitakuwekeni vipimo kama mtapenda kufanya. Na hakikisha kama moto wako uko tayari kwenye 350 Fahrenheit, na huu mkate tumeuoka kwa dakika 20. Baada hapo, wakati bado moto, utapakiza siagi ili upate kung'ara. 300 Fahrenheit ni 180 Celsius. Alafu taacha upoe kidogo kabla ya utoa kwenye chuma chetu. Okay, nimeutoa kama hivyo. Na kwa vile nilitaka mkate mtamu na ile filling niliyoitia ndani, yani mjazo, nimeona itapendeza kutia sukari ya unga hapo juu kunyunyizia. Naona mkate wetu uko mzuri. Asanteni sana kwa kuwa nami, na washukuru kwa support yenu, na nitawekeni vipimo vote kwenye description box hapo chini. Na mkate kama huu mlaini kama hivyo unavyoona, na ndani uko hivi. Na kama utaukata kwa slesi, basi utakuwa kama hivi mnavyoona, cream cheese ndani na jam ya apricot. Asanteni sana, na nitawekea link ya apron hapo chini kama mtapenda kuangalia original recipe yake. Asanteni sana, na watakia siku njema. Karibuni tena.